maombi ilikuwa ya kwenda mbele ama maombi ya kurudi nyuma? Round hii Musalia, you must go home. Tumeelewana? Mimi nikawaeleza Musalia huyu is living in a valley at night. That valley leads him kwa Ruto nyumbani usiku. Hamuku nielewa. Nikasema hiyo National Delegate Conference ile ya ANC, mimi sitahudhuria kwa sababu I have evidence that Ruto has sponsored it and Ruto anaenda huko. A day before nikahama hiyo chama, nikaingia chama ya Eugene that tashirikiana na Oparanya tusukume Raila Amolo Odinga awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikiwa kijana, nikiwa nursery school, Manyonyi nursery school, Musalia Mudavadi akiwa 29 years. Musalia alikuwa minister for marketing and supplies. Musalia ananishindia 23 years. Ruto alikuwa University of Nairobi. University of Nairobi. Saa hii, Musalia amepangwa na Ruto. Mimi Musalia akiwa finance minister after 1992 general election, Ruto alikuwa activist wa YK92. Activist akichomea mheshimiwa Jirongo nyama. Saa hii mheshimiwa Musalia Mudavadi ameenda kuosha vyombo Sugoi.